Guys, karibu tena katika channel yangu ya Sara Jikoni, na leo tunaenda kuona chumba changu, chumba kimoja, jinsi nilivyokipanga panga tu na vilivomo. Karibu sana. Kama ni mgeni, kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe, lakini kama ni mwenyeji, karibu sana, karibu sana. Kama unavyoona, hicho ndo kitanda changu. Nimetandika kashuka jeupe ili kionekane vizuri kama unavyokiona, lakini pia nimekaeka mito hapo kurembeshea. Si unajua mambo ya chumba kimoja, tena usipokitandika chumba kinaonekana kichafu kando hivyo. Lakini pia hapo, hilo ndo kabati langu, kabati la kijanja janja tu tumenunua huko madukani, bei rahisi kabisa. Kabati nikaweka viungo vangu hapo, lakini hapo ndo dressing table yangu. dressing table hiyo hapo, lakini kama unavyoiona ndo hivyo ilivyo, hakuna cha ziada. Lakini pia hapo ndo meza yangu nyeupe, chini nimeweka oven na vitu vingine, na juu ndo ka kideo kangu hako. Halafu chini nikaweka oven, nikaweka na tunga unga pale. Halafu pia na kafriji katika chumba changu pia ndo nimekipangia hapo. Kafriji chini akana kitu ndani, kina bamia na makopokopo kama unavyoyaona hapo. Kama ni mgeni, kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe. Please subscribe, unawezesha kuendeleza kununua vitu vingine humo ndani. Kama unavyoona, ina nyanya na carrot na bamia na malimao, ndo hivyo. Then kwa juu ndo hivyo, nimeka sukari yangu na chumvi, ndo nimepanga hivyo. Na hapo ndo chumba changu kama kinavyoonekana. Hilo ndo kabati langu la vyombo, nimepanga vyombo vyangu kama vinavyoonekana hapo. Kabati ndo hicho cha kijanja janja, pia nacho kinafanya kichumba chako kinakuwa kisafi kabisa. Lakini pia jaba, usikosa jaba ndani, maji na kajiko kangu kwa gesi kako hapo. Ndivyo kachumba kamoja kazuri karembo, kamepangwa pangwa. Kitanda tumehakikisha tumetandika. Ndivyo basi, kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe. Please subscribe please and please, ili uweze kuona video zangu pindi zinavyotoka kila siku, kuhusiana na mapishi, kuhusiana na nywele, kuhusiana na mimi, maisha yangu mimi, mtoto wa watu huko. Kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe. Ninakupenda sana. Endelea kuenjoy unapoangalia kichumba changu hicho hapo. Asante.